Ongea lugha inasikika, vijana siku hizi mnaridhika sana nini? Mnaridhika sana vijana siku hizi. Mnaridhika sana mtendo kwa sababu dawa. Kula vitu zenye haziko nyingi. Kwa sababu dawa kungu tu unatafuta pesa ya mtu huko juu. Mimi ni mzee. Mimi ni mzee. Mzee wa Kenyatta. Mzee generali mwenyewe. Mzee wa Kenyatta. Wewe vijana. Vijana wewe. Vijana wa Malwa. Hizi vijana mmemea sana mkoa Tanzania mbaya. Vijana ninakutafuta utaona. Vijana mmemea tena. Na kutafuta, na kutafuta, na kutafuta na wewe. Na kutafuta na wewe kabisa. Sababu mtuna kamba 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 kamba. Wee. Wee kijana wewe. Na kutuna kamba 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 kati. Wee. Wee. Mtuna kamba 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 kamba. Wee. Mtuna kamba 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 kamba. Mtuna kamba kamba kati. Wee. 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 Kijana takumiza. Kamba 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 kamba. Kijana takumiza. Mibi tiza. Kijana takumiza. Jumu tuwe namba kani. Hati nungutuwe namba kani ngombe tuwa vizini jio. Tafani kwa mraje ni kemule kateta. Kepetea. Kataka taya hapa naje. Namba taya hapa naje. Tumuru mbutuze. Unacheta na waze. Mzende Mokinyata. Unacheta na waze. Mzende Kinyata. Nenda kuzibi tima. Mbutume. Uwembe desi ya mbibi tia tikini titu. Nenda kuzibi tima. Mzende teo kwenye mbibi tia. Lamundu na kumbutuza kunitishia tambue mimi na tambundua Mungu na kudumu tu na ndai kwa kutori ya jilanga taya na bibi tiri na yembe taya kibigwa sama tasa ya mia franda katua kula kwa brave for man au msia na kuja kunitishia uwe vita amba tani patama taka amba tani na kuna kumbutuza ya jilanga taya sinda kumbutuwi Leo lazima ni kule gym. Lazima ni kule gym. Kijana hizi nitisha hivyo. Allah! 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 Ah,
tu vas me dire, hein? Tu comprends tout le monde? Tu es un bon tour, tu es un bon tour. You know you can be prosecuted for that? Okay, enough said. Let's take a break.